Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Leo tiava ni hadisi mwana mpavi na wamasi wanuambia mba Jusi lulu leo harumwe kumuru amba kumuru itahi fangishtiro kutuzi yani mapotisi wa kumuru wa jimaizi amba maarifa yao ti maarifa ya ushinda uvinga nsi bi maarifa yao ushinda uvinga shisiwa. Yani maana mrungu amba nzuani mwalinga zija yonti. Welewa. Yani maarifa uti maarifa. Ya ushindu vinga maswa yumara ulea kumuru sawa sawa. Bi maarifa yao, maarifa ya uvinga teritwari. Au ya uvinga shisiwa. Yudi maana ta liwo vulio puluni kinyengi aruma maswa mara ulea kumuru. Welewa maranya wa kumuru. Maputisi wanyu kasi kubali warongwazi kweli. Maarifa yao ya mashashi ya uvinga inzuani na imuali na ingazija sawa sawa. Vavu tungwa ifanya tini, potikoluna itini, ya kulazimu wapasue ya maswayo. Mzuani ya vingeshi swayai, mwale ya vingeshi swayai, mgajia vingeshi swayai. Walewa, safi fikira zuu maputisi wa kumuru wa zipara. Ya kulazimu wanyi maraia musikubali, bimisike kontru. Bini kama mtu mjifanya kontru. Na zuo wa zitianziani mapotisi wa kumuru. Basi wanyi di mtokoza utidi wawu. Di wanyu safi na mkiashiri maranya wa kumuru. Biputikia kumuru luli wu. Putikia shaki shisiwa. Yirengu widwamana na mwananya aliyo harumu ishisiwa yubabu. Mwilo wa kumuru. Yudi putiki luli wu kumuru. Kakila shisiwa irengewi dwamana na mwenye ushisiwa. Mana maarifa yao ya mashashi. Mana walusungamba mtavutu wa mera. Ama walusungamba ula tushinda vingenzi. No. Mtavutu wa mera. Ule maarifa yao ya mashashi. Maarifa yao ya limitea hauvinga dago. Au shindwa nyongirongwa mji. Au miji. Nika malagu ya maili mararu. Walewa. Ika kila mtu wa muona ajitoa voluntary amba akiprezida wanti vavu akubali amba maarifa yae ya ujo ya ushindo vinga nsi na region na na malago pia na komini pia. Walewa. Wajaswiri. Biwa kumuru. Wakajasu namba inga watu shinda. Wajimeza ba maarifa ya mashashi. Wa oblige, wafanye ntungu, atapaka. Maarifa yao. Ulewa, ya vinge, yu watu shinda wa vinge. Yani shisiwa. Ulewa maria wakumuru, safina mkiashiri na wakumuru. Mkiashiri na maputisi wakumuru, buwa maputisi wakumuru. Wasumambia namba wakawasina maarifa ya uvinga maswa mararu ya sawa sawa. Mtu moja kashindu ya vinga yayo. Nekamu gazija, nekamu zwa, nekamu wali. Vavu wa staha amba kakila. Mtu wa shaki shisiwa babu, afinge shisiwa ya hii. Safi namlisho gugurumu, mkubali zo azala shtianziani amba maarifa ya mashashi ya uvinga nsi. Mna maarifa ya mashashi ya uvinga inzwa nne mwali na ingazija sawa sawa. Kakila mtu afinge shisiwa ya hii maarifa yao. Ya wamerite yamba kwa kakila putisi afingishi swayahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.